Au janvier, nous avons Kirochi. Population à ça que monsieur Gogo. Il faut calmer monsieur Gogo. Nous avons avancé. Nous avons fait ça. Nous avons calmé. Nous avons hôpital en jour, monsieur Gogo. Nous avons hôpital en jour. Mie huko hospitali msiogope. Population yote donc mimi nasema kiwe calme. Msiogope. Nionyeshe huko wewe msiogope. Msiogope njoo hii hospitali yote mnaiona niko hapa. Na population njoo hii. Hakuna shida yenye iko. Watu wasipanike sana sema wao adui ashakamata kiroji. Sasa hii alergi. Na wagonjwa wako ndani tumezi nyala mu hospitali. Mimi msiogope population mkuwe calme. Hakuna shida hiyo angaliki mbali tuko tunapanga force tunaenda mpiga deja. Sawa. Colonel Jange. Iko hapa hakuna shida. Tuko tunapiga adui. Tunatamrudisha kwa tulimtosha. Tulimtosha Karuba tuko na programu ya kumtosha Karuba. Merci beaucoup.